Ladies and gentlemen, what you're about to experience is a brand new vibe. Test, test. World. This is Mambo Mcento. William M. Tuva. Check it out. Call me Willie M. Tuva. Radio Citizen. Mcento. Number one. All right. Kenyan Zima Maze, this is Hype Master Cavalier. Bang, bang, mze, mzuka kinyama. Yep. So, mnyamwezi wangu leo kwenye mambo mseto mafans, wanafaa kutarajia nini? No, maze, yani, kwanza kitu cha kwanza wafaa wajue kwamba leo nimeingia, nimetimba kwa mzazi for the first time, yani, maze, yani, big up sana mzazi, yani. So, they should know, wanafaa leo watanitambua, yani, nitawaelezea vitu viwili vitatu kunihusu mimi, na kazi zangu, na mimi nafanya kitu gani. Okay, jina halisi? Mike John. Cavalier ilitokea wapi? Cavalier is ni German name, imetokea kwa rafiki yangu ambao ni kwa familia ambayo iko Ulaya. So ile jina Cavalier nikapewa pale. Cavalier inamaanisha gentleman kijerumani. Okay. Naam. So ukisema una familia ujerumani unamaanisha kwamba wewe ni mjerumani? Amna. Lakini niko na familia, part of the family is in Germany. Okay. Yeah. So ndio jina Cavalier likatokea inamaanisha kwamba ujamani gentleman. What makes you a gentleman? Man, hata tuvo kinaangalia mwenyewe tu tayari. Yeah, so, wewe ni ule wa kuvuta kiti kabla akae? Ehe, au sio kumfungulia mlango ashuke? Ehe. Kumpa kulia. Ndio wake? Niko na ingia unapika. Au sio? Musika mkuu ni nani? Hype Master. Le Grand. So ina Hype Master, ndio kusikia Hype Master. Yep. Hype Master yani unasikia Hype Master. Unaweza kufafanulia kwa nini unajiita Hype Master? Okay, Hype Master ni jina ambavyo nilijipatia kulingana na kuna talent fulani iko ndani yetu sisi. Yeah. Hatuko wengi kwenye dunia. Yeah. So hype ni huo mzuka, hiyo groove inakuanga ndani ya mtu. Wakati unafanya event ama wakati unatumbuiza watu, you give them that energy, unawapatia hiyo energy ya kumekwa, wachangamsho ukuwa wana bang, at least wajue wako katika nani event, wana feel they are entertained. So Hype Master Le Grand, Hype Master bang, show maze. Cavalier kama kawaida leo utaweza kumsikia, utaweza kumfahamu, utaweza kusikia madude ya kwake na pia na kazi mpya ambayo amekuja kuitambulisha Mem Sodza. Lakini kabla ya hapo, DJ Flash anahusika kwenye moja na mbili, twende kazi, mtikisiko ndo ushaanza. Right maze, unasikia huo mzuka, unakuelewa, unauelewa pia mambo mseto ndo unaisikiliza, mtu wangu, na hiyo ni sauti ambayo umesikiliza kuchangamka ya mzee mzima Hype Master Le Grand. Wanamuita Hype Master Cavalier maze, leo ni shida kwenye show, ni balavu rugu mechi, yani hiyo hapo ndo ngoma yako ambayo tutasema ni ya kwanza au ya pili au ya naweza sema hii ni ngoma ambayo nilianza wakati nilikuwa kuona, yani nilivotambua kama na kipaji cha hype, yani ndio ilikuwa ngoma yangu ya kwanza, the first time kwenye techno pia. Ukapiga kwa hiyo kama kuingia na huo mdundo, ni kwa sababu unajua when you talk about hype kwa watu, watu wanafikiria ni beats za faster, mzuka. So hizo vitu hizo beats hizo ndo zinafanya watu wanakuwa they feel like they have una bang, manake wewe ufanya R&B na ukasema una hype R&B, it will never happen. Okay. Yeah. So mtu wangu kaamua kuingia kwenye hii fani ya muziki, ni biashara, hii ni kazi kama kazi nyingine tena. Yep. Eh? Yep. Kwa nini ukaamua kuchukua mwelekeo wa kuingia kwenye fani ya muziki, mzee Hype Master mwenyewe? Kitu cha kwanza naweza sema Tuva, when I was in school kwa nikikusikiza sana. Eh. Yeah. Nilikuwa kweli na kumbuka kuna time nilikuwa high school, mimi niko form 1 na kusikiza Tuva. Na kusikiza kila siku, nikaomba mpaka namba ya kwako. Napenda muziki ni kwa wakati ule. Na kutext Tuva, na kutext. Sikulaumu mimi. Lakini nikajua one day nitaifanya muziki, na one day Big bro nimekumind, sita kuficha maze. You inspire long maze. Time. Big time maze, long time inaitwa, unaona? Wow. So all those time nikakufuatilizia na kufuatilizia mpaka imekuwa nimeingia kwenye industry, mpaka hata we met for the first time. Mpaka leo niko hapa, yani maze, yani East Africa nakusikia saizi. Yani I'm confessing maze, big time maze. Yani Tuva maze bro, mzazi maze. Big time maze. Thanks man. Okay. Thanks man. So kama ulivyosikia ni jamaa ambaye ametoka mbali, passion anayo, na sasa hivi yuko hapa hivi na ana kazi yake, na ni msanii ambaye ana uwezo mkubwa sana. Utaudhibitisha uwezo wake katika round ya 3. So tunaingia kwenye round ya 3 na DJ Flash kama vipi? Round hii hapa ya 3 mambo mseto mzazi. Siko peke yangu kwenye show, nipo na mkali Hype Master Cavalier kwenye mambo mseto. Leo Cavalier miwani. Kavalia hype talent yao. Okay, so ndo kama hivi hapa kwenye raundi ya tatu wazee, vitu wao wanafaa kutarajia ni pamoja na kazi mpya kabisa kutoka kwake Cavalier. Yep. Pia leo hii kwenye raundi ya tatu tunapata kusikia kutoka kwa Kid is the Jembe, he's back with a bang. Mazee ana kazi mzigo fulani hivi ambao amekuja kutambulisha. Alafu kuna mzee wa remix, jamaa mmoja hivi ambaye anaitwa Gwata. Utakuwa unamsikiliza pia muda sio mrefu. But kabla ya hapo wazee, si unajua SMS ni 22106, Twitter handle ni @RadioCitizenFM. Follow me @mzazi with Tuva na DJ Flash @DJFlashKenya. Kuna mazuri kibao.
sawa. So kakangu hapa Kavalia, kama ulivyoelezea mzee, yani talanta passion ulikuwa nayo kitambo sana, yani ulikuwa una nuia siku moja kuwa hapa kuwa msanii, unajua. Alafu kafuata ndoto yako, sio rahisi kwa kila mmoja kufuata ndoto na kuitimiza. What did it take kwa wewe kuingia studio na kuweza kutengeneza kazi na ukasikika kwenye radio? Kwanza ilikuwa challenge, kwanza kitu ya kwanza kuingia studio. Kwa sababu unajua kuna hizo changamoto watu hupitia studio and all that. So unapata what you want to get, sivyo unachokipataye kulingana na production ya studio and everything. Alafu financial status na hizo zote, unaona. But with bidii yangu na kuomba Mungu na kuwa patient, imeniwezesha mpaka nimefika mpaka mahali hapa hivi. Okay, kwa hivyo umepitia vitu vingi sana. Nimepitia vitu vingi sana. Sio rahisi, sio kwamba unaingia studio mtu yote anatengeneza na inatoka. Haiwezi yani. Nimekuwa na group ikavunjika. Group ilikuwa inaitwaje? Costarians. Nilikuwa kwa mimi na J Star Afrobeat. I think pia ni one of the artists anafanya poa sasa hivi. Yeah. But ifika time gabi tuende two solo projects, kwa sababu unajua ni everyday kila mtu anakuwa. Okay. Na nikianza si kuanza hype, nilianza kama artist. Okay. But sasa with time nikagundua mimi ni MC. Then from there mpaka sasa niko na beast ndani yangu. That beast ndo naitanga hype sasa. Hype. Yeah. Okay, kuna kazi yako hapa inaonyesha uwezo wako wa hype, Yep. Ukizungumzia mizuka. Mizuka. Nasoma, Yep. Hebu tuambie kwanza, tambulisha kazi yako ya mizuka. Alright, mizuka kwanza naweza sema mizuka ni collab nimefanya na jamaa kwa France, ni Mrwanda, ashakuwa Kenya, but he's in France right now. Nimefanya naye through media, tukaongea, tukaweza kurecord track, na tuko na collab nao sasa hivi. Mizuka, Yep. Rock in your radio. This is Mambo Central. Got a lot.